Asubuhi za mapema katika bonde la Ufa, wakati ukungu bado umetanda juu ya vilima, sauti ya hatua zikigonga ardhi nyekundu usikika kabla ya jua kuchomoza. Hiyo ndiyo sauti ya maisha ya Nandi, Elgeyo Marakwet pamoja na Uasin Gishu na maeneo mengine ya nyanda za juu, muziki wa kila siku wa watu ambao utambulisho wao umeunganishwa na ustahimilifu, bidii na umoja wa kijamii. Hapa ndipo makazi ya Wakalenjin, jamii ya Kinailoti inayotambulika duniani kwa kutoa wanariadha wengi mahiri wa mbio ndefu. Lakini nyuma ya medali na rekodi za dunia, kuna simulizi pana, simulizi ya kale inayozaliwa na ardhi, tamaduni na vizazi. Mzee Kipkemei Arap Bartile anaketi nje ya nyumba yake ya udongo katika milima ya Kericho, fimbo yake ikiwa imestarehe kwenye mapaja. Akiwa na zaidi ya umri miaka 80, sauti yake bado inabeba uzito wa hekaya alizohifadhi tangu utotoni. Tulisimuliwa, anaanza polepole. Wakalenjin asili yao ni kaskazini, walitembea wakifuata mto Nile, nguvu yao inatokana na kutembea, iko kwenye historia yetu. Kwa mzee huyo, umahiri wa kijamii katika riadha si jambo la bahati. Anataja simulizi za Tororot, mungu mkuu katika imani za jadi za Wakalenjin, na mazoea ya zamani ya Samo, kuishi nje, kufanya kazi ngumu na kukuza udhabiti. Ardhi yetu ilitufanya kuwa imara, anasema, huku akionyesha vilima vya mashamba ya chai vinavyoenea bila mwisho. Katika bonde la Ufa, utoto ni mchanganyiko wa wajibu na uwanja wa fursa. Watoto wa kiume huwachunga ng'ombe kwa umbali ndefu, miguu yao ikizoea ukakamavu, huku wasichana husaidia nyumbani, kuchota maji na kupalilia bustani. Kwa Cherop, msichana mwenye umri wa miaka 14, maisha ni mduara wa kazi na ndoto. Anataka kuwa muuguzi, lakini kila asubuhi hukimbia na wenzake shuleni. Ni kawaida kwetu, anasema kwa aibu. Kila mtu anakimbia, hata kama hutaki kuwa mwanariadha, utakimbia tu kwa sababu ni mchezo wetu. Ndoto yake inakizi mwelekeo mpya katika kizazi kipya cha Wakalenjin, maisha ambayo yanadhamini elimu kama vile alivyodhamini riadha. Utamaduni wa Wakalenjin umejengwa juu ya desturi muhimu za kupitishwa vijana hadi utu nzima. Zamani, sherehe za tohara zilikuwa ishara kuu ya ukomavu, ingawa sheria na mtazamo wa kisasa umebadilisha namna ya kufanya sherehe hizo, maana yake bado ni ya uzito katika jamii. Wakati wa msimu wa jando, jamii hukusanyika kuwafundisha vijana nidhamu, ujasiri na majukumu ya utu nzima. Nyimbo za kale huimbwa, nyimbo zilizokuwa urithi wa karne nyingi. Vijana hutoka wakiwa si watu wapya tu, bali ni warithi wa historia ya mababu zao. Katika Iten, nyumbani kwa mabingwa, wanariadha kutoka ulimwenguni hukimbia bega kwa bega na vijana wa eneo hilo ambao inaonekana wamezaliwa kuwa washindi. Hatua zao zinakata hewa safi ya nyanda za juu kwa urahisi wa kushangaza. Kocha Daniel Kirui, ambaye amelea wanariadha chipukizi kwa zaidi ya miaka 20, anasema siri ya mafanikio iko kwenye utamaduni. Watoto wetu wanakuwa wakiona jirani, mjomba au ndugu wakishinda mashindano makubwa. Anasema kwao mafanikio si kitu cha ajabu, ni sehemu ya maisha. Kutoka kwa washindi wa dhahabu za Olimpiki hadi wamiliki wa rekodi za dunia za marathon, jina la Wakalenjin limekuwa ishara ya ubora katika mbio ndefu. Lakini nyuma ya kila bingwa kuna kijiji kinachosherehekea safari si sifa. Ingawa riadha imewatangaza duniani, kilimo ndicho muhimili wa maisha ya Wakalenjin. Wao ni wafugaji na wakulima mahiri. Mashamba ya chai ya Kericho ni miongoni mwa mandhari maarufu zaidi ya Kenya. Leo kizazi kipya kinajiingiza kwenye teknolojia ya biashara na elimu ya juu. Vyuo vikuu kote nchini vinafunzi wengi wa Wakalenjin wanaosomea uhandisi, udaktari na ujasiriamali. Hata dunia ikibadilika, utambulisho wao unabaki kuwa mizizi ya maisha. Jua linapotua juu ya bonde la Ufa, moshi wa chakula cha jioni inapanda angani. Familia zinaketi pamoja na wazee wanatoa hekima na watoto, miguu ikiwa bado vichanga, wanapigana mbio kwa furaha karibu na nyumba. Kuwa Mkalenjin ni kusonga, kustahimili na kukua. Ni kuheshimu uridi huku ukikimbilia kesho kwa dhabiti. Dunia inaweza kuwajua kwa kasi yao, lakini ndani ya jamii yao, hadithi yao ni ya kina na ya kupendeza. Jamii yenye historia ndefu, tamaduni imara na moyo mmoja unaounganisha kizazi hadi kizazi. Mimi ni Emmanuel Kipchumba.